kufikia kwa hivyo lazima tuchukue selfie na yeye leo. Alikuja huko? Ako huko hata. Hata bomu. Ah vipi? Ah poa mtani. Mimi niko tu hapa nakwambia na lazima leo tuchukue ka selfie. Lazima leo tuchukue ka selfie. Lazima. Haya haya. Haya nyamazeni tupige. Nyamazeni tupige. Kuna hapo kametoka poa. Ni nyamaze. Piga hapo. Hapo. Eh? Nyamaza. Hapo a wewe msani. Siju hapo hapo sasa. Mwambie unyamaze tupige. Sawa. Haya haya. Piga nyamaza. Eh? Hapo. Si nyamaza. Eh, tuko za. Nyama. Chana tuna.